As I was coming here, ninapenda kusikiliza mashauri yote hata ya Waislamu. Nikaona Muislamu mmoja anaelezea story ya tia jamaa alikuwa amekosana na wazazi wake kwa sababu kila saa alipomaliza university kabla hajapata kazi aliishi kwao. Sasa alikuwa akiingia bedroom akitoka kwake mama yake ndio huyo. Wewe rudi, nenda uzime hiyo stima. Hiyo stima unajua tunalipa. Anaenda anazima. Hey, maji akiacha kidogo baba yake ndio huyo. Kila saa mpaka wanasema that is a nagging, that is a bother. Akasema akipata kazi ataenda ataenda kabisa hata atapata. Kwa sababu kila saa sio maji, sio stima, sio nini, sio management, kila kitu. Hao wazazi wanamsumbua hivyo. Kikombe amemaliza na anagoe beba apeleka kitchen. Hello? So, there was an interview. When he went for an interview, alipoingia hivi anaenda, watu wanaingia interview tu. Akakuta tabu za maji zinamwaga maji. Akasema hapa kama mzee angekuwa, lazima angeniambia nifu. Akaenda akifunga. Watu wengine wanamwangalia huyo jamaa ni nini, tunaenda interview hata anachafuka. Kufika hivi, anakuta stima zimewaka kila mahali kwa corridor nini, anaenda akizima. Siku wake, mpaka wanacheka, wanaangalia mazimu. Alafu akaenda interview. Alipoenda interview, akaulizwa maswali kidogo. Qualifications, nini, nataka kazi gani, ni hiyo mlisema ya manager. Alafu kuna moja hakuuliza swali, alikuwa tu kwa computer. Akamuuliza, na wewe ungeuliza swali. Akamwambia, mimi nilisha kupitisha, kwa sababu nilianza kuona vile ulikuja ukazifunga maji huko. We were looking for somebody who is responsible, who will come in our company to save, to help us save the resources that we have. Wengine walikuwa kupita kando, lakini wewe, waisha stima, waisha maji. Saa hiyo aliposikia hivyo, alijifinya, akasema, kumbe, hii nilikuwa nifikiria ni mateso nyumbani. You interfere? So do not fear. Usiogope. Unajua kuna wazazi wanaogopa watoto wao. Ati atakasirika nikimwambia ukweli. Tell them the truth. Ambassador, one more.